Aya, watu wa Kitengela mpo. Nipe waipa. Waipa. Sasa, nikisema one Kenya, mwanasema one people. Sisi ni kitu kimoja. One Kenya. One nation. One nation. Okay. One people. Nimeona jana gazeti moja ikisema ati Raila na Ruto wako kwa Kalonzo bedroom. Walisahau Kitengela ndio bedroom yenyewe. Ni kwa nini tukasema one Kenya lands? Tumeona nchi yetu, ndugu wa Kitengela wa Kenya wenzangu, iko hatarini. Iko hatarini ya kunyakuliwa na wezi. Iko hatarini na kunyakuliwa na watu ambao hawajali maslahi ya watu wa Kenya hii. Tunasema kwa mfano, tukichukua serikali na Mungu atujalie, afungue akili ya kila mwananchi wa Kenya. Hapa kuna export processing zones. Ni kweli si ni kweli? Kitengela hii imekuwa kutokana na wawekezaji ambao wamekuja hapa. Sisi nasema tutakuwa na mfumo wa kufanya kazi in shift tatu, 24 hours. Kuna kuwa na shift ya kwanza ambao watu watafanya kazi. Unanisikia? Shift ya kwanza masaa manene kuambia saa mbili mpaka saa nane. Alafu saa kumi mpaka usiku wa manene. Na wale wengine wanachukua mpaka asubuhi. Hii ndio itatafutia vijana wetu nafasi za kazi. Wengine hawaelewi tunavyosema hivyo. Tutazidi kuwafufunulia. Katiba ya Kenya haijaandika kwamba ni lazima ulipe mshahara mwisho wa mwezi. Sisi wanaoka tutasema watakuwa kilipwa wiki moja, wiki ya pili, ili pesa ziongezeke na kila mwananchi apate pesa zake mfukoni. Tunaelewana? Yani hito inaitwa velocity of money. Money circulation. Iyo wacha na wanaoandaa wananchi wanawaibia pesa zenu. Pesa zenu ndio nasema hizo. Wakija nazo kuleni kwa fura, kwa fujo. Na waambie hizo hazitoshi, ni zile pesa zenu wanakuja kuwaonga nazo. Na kuona muwe na hasira lakini mchukue. Kwa sababu wengine wanapeana hizo pesa alafu anasema nimemwachia huyo milioni tatu. Anahatarisha maisha ya watu wa Kenya. Kwa sababu huyo ameachiwa milioni tatu, ni lazima akimbie police station. Huo ni mpangilio aina gani? Hii ni mpangilio kwa kuandaa wananchi. Wananchi wa Kenya tumerefuka. Ni kweli ama si kweli? Wengine wanasema watawapatia hata shilingi 1600. Wananchi wa Kenya wanataka wajitafutie pesa zao. Na kwa hivyo ukitaka kumuinua mwananchi wa Kenya, utampa samaki, mpatie doeno. Yeye mwenyewe aende afue samaki wake. Lakini ukiona mtu anakupa samaki unakula leo, unabishana na mwenzako, unabaki maskini yule yule. Nia yetu anaoka ni kuweka pesa mfukoni kwa kila mwananchi wa Kenya. Na tena tunasema tutakamisha hawa waizi wote. Wezi wote siku zao zimehesabiwa sasa. Alafu tunasema hivi. Tunasema wazazi wa Kenya hii wameumia zaidi. Hasa wakati huu wa corona. Shule inafunguliwa Jumatatu, inafungwa Ijumaa, inafunguliwa kwa muhula wa pili Jumatatu ijayo, na kila ikifunguliwa mzazi anatakikana halipe karo. Ni kweli si ni kweli? Serikali ya Oka inasema hakuna mzazi atalipa karo form 1 to form 4. Hiyo. Na sio ati sisi ni wanandoto. Uchumi wa nchi hii ni wa ajabu. Singine hawa wezi wameiba hizo kuja kuonga watu, ndizo tutatumia kulipia watoto wetu karo. Alafu uchumi wenyewe utakuwa marudufu. We intend to grow our country's gross domestic product na zaidi ya 10%.